Na mpenzi mtazamaji wa Grace TV Online, leo kistaajabu ya Musa, hakika utayaona ya Firauni. Leo nimeamua kwenda site moja kwa moja kwa fundi mwashi wa kike anayefanya kazi yake kwa umakini zaidi na uangalifu mkubwa. Na fundi mwenyewe ndio huyo hapa. Mama, habari yako? Habari ni nzuri. Jamani, pole kwanza na kazi. Asante. Unaitwa nani? Naitwa Ndaisenga Florida. Ndaisenge Florida. Florida. Mm. Wewe ni raia wa wapi? Wa Burundi. Okay. Wewe ni raia wa Burundi. Mm. I say, inavyozoeleka zaidi kazi hii ni ya wanaume. Sawa. Ilikuwaje kwako kuwa fundi mwashi wa kike? Mimi niliamua hivyo hivyo, niliona maisha yanaibana bana kidogo kidogo. Ndio. Nikaamua kuanza kujifundisha. Okay. Mm. Na baada ya kujifundisha na kujua kazi, jamii ilikuchukuliaje kuona wewe ni mwanamke? Yes, ni maisha. Nilikuwa maisha magumu Burundi kwetu. Nikaenda kufanya kazi ya usaidizi. Ndio. Naona wengine wamepata hela nyingi, wasaidizi ni ndogo. Ndio. Niko na watoto, nalea watoto, nikaona hizo hela za usaidizi ni ndogo. Ndio. Kamu. Sababu kubwa zaidi ni kwa ajili ya kutafuta maisha na kuweza kufanikisha kulea watoto. Sawa. Na katika kazi hii umepitia changamoto zipi? Hamna changamoto na moja. Mm-hmm. Kazi nzuri. Ndio. Hata mtu mmoja alikuwa anakufanya vibaya. Ndio. Unafanya kazi na roho moja. Ndio. Unafanya vitu najua hamna kweli, hata na ukiwa na umwa. Ndio. Watu wote wanaumwa, zikila kazi zote nafanya naumwa. Ndio. Hamna kweli. Sawa sawa. Vipi, usha kujenga nyumba ngapi tukiwa uanze kujenga, tukiwa uanze ufundi mwashi? Nilianza hii kazi mwaka wa 2009. Ndio. Naanzia kwetu sasa hivi nimesha kuwa nikuja kwa wakimbizi hapo Nyarugusu. Ndio. Nikiendelea na kazi. Kazi ni nyumba, sijihesabu kabisa, sijajihesabu. Miaka 12 hiyo na 13 niko na jenga. Yaani kweli nyumba itakuwa ni nyingi nyingi mno. Mm. Okay. Nashukuru sana. Na katika ujenzi, nani ujenzi wako? Katika kazi yako ya ujenzi ni faida zipi ambazo umepata? Faida imo. Imo kubwa kabisa. Nimelea watoto vizuri. Watoto wangu wanasoma. Ndio. Wote wako shuleni. Mm. Sasa hivi mna shida kabisa, tunapata hela za chakula. Mungu akitusaidie. Hivi watoto wapo shuleni, wako hapa au wapo Burundi? Tuko pamoja. Uko pamoja. Mm. Ni watoto wangapi kwa sasa? Sasa hivi watoto wanasoma ni watoto watano. Niko na watoto sita wote. Wow, hongera sana. Ni mtazamo upi aidha ni lengo gani ulionao kwenye kazi yako ya ujenzi? Yaani nikitazama Mungu akanibadilisha na badala, lakini niko na shukuru Mungu kwa kazi niko nipo. Ndio. Kama kanishanjia maisha, akanibadilisha hizi. Namshukuru. Lakini najua niko nasaidia watoto wangu, nataka niwalee mpaka milele na milele. Hivi baba watoto naye anafanya kazi hii? Na yeye ni mafundi. Na yuko hapa hapa? Tuko pamoja. Kumbe ni wote wafundi hapa, ni wote ni mke na mume. Sawa kabisa. Ngoja nielekee moja kwa moja kwa mzee wangu hapa. Naam. Mzee, shikamoo. Marhaba. Unaendeleaje? Naendelea na kazi. Okay, pole na majukumu ya kazi. Na hapa nimeona unajenga na mama ameniambia kwamba na wewe pia ni fundi. Toto tuko fundi. Ndio, ilikuwaje sasa nyinyi wote wawili mkaingia kwenye kazi ya ujenzi? Ni usafi kwa kuwa tunajipata maisha, kwa kuwa maisha ni hatari. Ndio, ndio. Sasa hongereni sana. Hii ni Grace TV Online. Kwa hiyo hii channel yetu inapatikana YouTube moja kwa moja, na ni njia mojawapo ya kutafuta supporti ya kwa wale wakina mama ambao wanaweza kujituma na kuweza kujitolea kwa kulea familia zao. Na turudi kwa mama. Mama, nafikiri umetuambia mengi sana. Na unawaambia nini wakina mama wasiweza kujituma? Wananiona wakashangaa, kila siku nawaambia waje niwafundishe. Ndio. Lakini wewe acha kutezea. Waje.
wacha tufanye kazi. Ndi. Wanawake tunaweza sasa hivi. Wow, wanawake mnaweza. Asante sana. Hii ni lugha nzuri ya kusema kwamba wanawake wanaweza. Maana wengine wanaboteka tu anikaa nasubiria baba alete. Lakini napendeza sana nyinyi wote mnafanya kazi, mnajua mshikiana mke na mume. Watoto wanajua baba na mama wameenda kazini. Wakirudi kukula tu. Asante napendeza sana. Na mpenzi mtazamaji wa Grace TV online, hapa tulikuwa na mwanamama Bi Florida ambaye ni mjenzi mkubwa sana mahiri ambaye anajenga nyumba zake kwa uangalifu na makini mkubwa. Hebu cheki angalia jinsi alivyonyosha nyumba ya mama huyu ambayo imenyoka. Na wengi walikuwa hapa wakipita hapa wanastaajabu, wanamshangaa inakuwaje mwanamke anajenga nyumba, lakini si jambo la kawaida kabisa kumuona mwanamke anajenga nyumba. Na mnafikiri Grace TV online mtamuona mama huyu akifanya kazi zake za ujenzi. Nafikiri mama, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Na kuna sehemu yote ambayo unaweza kwenda kujenga tofauti na hapa? Pote naenda. Sasa hivi nipo kwa shirika eneo rasi. Ndio. Nipo naenda pale Makere, nipata vilaka na Ndio. Kila kazi zote za nyumba mimi naweza. Na bati napiga. Wow. Chini singi bodi au chini sakafu zote naweza. Vyote naweza. Kila kazi yote niliambiwa naenda. Okay. Sehemu zote nikipata kibali naenda. Kwa hiyo unapata support kutoka eneo rasi, wanakusupport kidogo kwa kukupa kazi? Wanatusupport, tunaenda kuwaambia watu wasaidie, wakatuambia tuje. Okay. Basi ni jambo la heri sana. Na Mungu endelee kubariki katika kazi zako. Asante. Ulikuwa na Grace TV online. Karibu tena mama angu. Asante. Na siku nyingine ukiwa na kazi basi usisite kutuambia tuje kutembelea tena. Asante, Mungu akubariki. Baba, kazi njema. Sawa sawa. Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru. Haya.